wanasema kuwa wananchi wamechoka, vijana ni wakati wao. Hakuna chati cha wanareketwa, wakareketwa wala nani, hawa ni vijana wadogo, wamesema enough is enough, wamechoka na hii inchi na wataikomboa inchi yao. Kwa hivyo vijana Kenya nzima wamesisumuka na mambo bado, mambo bado. Kwa hivyo ndio hivyo Mombasa ilivyo na mambo yanaendelea.